Shalom wapendwa. Karibu haya, sauti ya ufunuo. Leo tunakwenda kujibu swali ambalo limewafanya Wakristo wengi kuchanganyikiwa kwa miaka mingi. Je, mpanda farasi mweupe wa ufunuo, sura ya 6 ni Yesu Kristo au ni mtu mwingine? Watu wengi hufikiri ni Yesu kwa sababu farasi ni mweupe. Lakini je, Biblia inasema hivyo? Je, mpanda huyo anafanya yale ambayo Yesu angefanya? Na je, mafundisho yaliyotolewa na William Marion Branham yanaelezaje jambo hili? Katika video hii, tutachunguza maandiko hatua kwa hatua. Tutasoma Biblia kwa makini na kuona kwa nini baadhi ya waamini wanaelewa ya kuwa mpanda farasi mweupe wa ufunuo ani si Kristo, bali ni mwanzo wa nguvu ya mpinga Kristo. Kulingana na tafsiri hiyo, tusifanye maamuzi kwa mazoea au kwa yale tuliyosikia. Tuchunguze maandiko, kwa maana Yesu alisema, ninyi mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani ndani yake mna uzima wa milele. Na tena imeandikwa, watakase kwa ile kweli. Neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo, fungua Biblia yako katika Ufunuo 6:1-2. Na tusome pamoja kwa makini. Usisahau kujiandikisha, kubonyeza alama ya kengele na kushiriki video hii ili wengine pia wajifunze neno la Mungu. Tuende sasa katika maandiko. Ufunuo 6, beriki. Tusome sasa Ufunuo 6:1-2. Nikaona mwana-kondoo alipofungua muhuri mmoja kati ya ile mihuri 7. Nikatazama na tazama farasi mweupe. Naye aliyempanda alikuwa na upinde. Akapewa taji, akatoka akishinda na ili ashinda. Kwa mtazamo wa kwanza, watu wengi hufikiri huyu ni Yesu Kristo kwa sababu farasi ni mweupe. Lakini je, maandiko yanasema wazi kuwa ni Yesu? Hebu tuchunguze kwa makini. Kwanza, ni nani anayefungua mihuri? Biblia inasema ni mwana-kondoo, yaani Yesu Kristo. Hivyo kuna tofauti kati ya mwana-kondoo anayefungwa muhuri na mpanda farasi anatokea baada ya muhuri kufunguliwa. Biblia haiwasemi kuwa ni mtu mmoja. Pili, mpanda huyu ana upinde, lakini maandiko hayasemi ana mishale. Hilo limewafanya wengi kujiuliza maana yake. Katika mafundisho ya William Marion Branham, upinde bila mishale unaelezwa kuwa ishara ya ushindi unaopatikana kwa hila na udanganyifu badala ya nguvu za wazi. Hili ni tafsiri ya mafundisho hayo, na wasomaji wengine wa Biblia wanaweza kuelewa kifungu hiki kwa namna tofauti. Tatu, maandiko yanasema akapewa taji. Hayakusema alikuwa tayari na taji. Alipewa baadaye. Hilo linaonyesha kwamba mamlaka yake yaliongezeka kwa wakati. Kwa hiyo, kabla hatujafika hitimisho, ni muhimu kuendelea kuchunguza maandiko yote ya Ufunuo na kuyalinganisha na sehemu nyingine za Biblia. Neno la Mungu halipingani lenyewe, linaelezana. Katika sehemu inayofuata, tutaona kwa nini panda huyu anaanza na farasi mweupe na jinsi hali yake inavyobadilika. Katika mihuri inayofuata,